Mabwedi na mamwenye timwezi ni na mkaribu mbunge mahabari ya tushu ya leo mwezi 18 wa Mars. Leo orto dukuru ipare ilio baina lidago la sada na porwani ipare likawa mbaloli menyeha menyeha. Itongo ata leo vwa mkazi tuwani alo shtaki mbelmwa isirikali, alo shtaki i conseil departementali ile pare lo lifanyule be isu tongo shia ajali. Zangine nerto hadisi de maji hunu maore banda tokao mahafala ya tokao mfumonsi ya kabili ya husu ya maji basi wantu walotunda ususwani za maji shaji hao na ulangazi lotunda miro hunu maore jaiparana amba zinatama swafi. Rutoa disi sporu leo rutu dukuru suswa ni dei handi vwelio amba ishama ya pweza ya bweni ila wana ushindi, ila wana ukunge, ila wa champion unumwaha wa shindi zuzi ishama ya kombani titu rutoa disi rugby vumoja na bulu mwisoni na ligazeti. Mavare ya pasuha pasuha ya menyeha menyeha ini titongo ya leo hunu maore madzari sizijua rangu kiblani ata suhilini. Basi suhilini vavor suru amba wa mavare mengi ya kawamba yao ya menyeha ya na magumbo na ngama. Itongo ata leo wa mkazi waye aloshtaki mbeli mwa mahakama aloshtaki conseil departementali vailu amba parelo ilio sada. Parilo linatasha ushi nyengi isutongeshia na ajali. Narione zi tuangozini na mnazaketi sivumoja na Halda Lidi na Daniel Abdu. Mashtaka yani ya veloha mbeli na sirkali ya kinyume na idepartema. Mashtaka asbabu ya mavare ya lio hatu arina wanadamu wabirao vani. Na mwenye unu data huwa andre mbeli na mahakama. Mwa 2 novembru, mainfirmie liberali wa suilin hunu, urkari limbala pareni haudai. Amba mabarato waja fanyulwe manar stambiha ya magari. Watu waja alhamdulillahi waja tumuwa gravio wati ya gudro. Bevu waza hara za shuka. Taim regia bani leo mezi minne apre. Msona magdili maganga yanga mayalio. Msona bahazika wamba isfanyelo hazi ya pewe fanyelo wa orebani. Watu vele waja fanya hazi bikabiru watu waja angalia mba nekabale hazi ya kira wakakiri. Suilin hunu wakazi wajibuwa kabisa na mahadisiani. Mahamaondo wayaona uparenbani. Nekavu andu washtaki. Wawati jivi wa sofi. Tungoye mana wabo usiku zini vani mavari ya tufanyiwa. Usuande ni kama mtamdu hunu. Mavari maili di aliona swafi tashaushi. Lini livirao harmua pia malago ya suhilini. Na moja lini lindao rangushi rongi tasada. Na lini swafi di lio hatuari. Unu hatuari lio leo bani zingama za babu. Aisa rahana mlima. Rahana viraji. Yani wa elemataru ikawa mba siangeza ya jali. Hautala zingama wanuavingao magari wasingi anziani ha magari ya jao ta harmwazi viraji, ini ajali. Wabo wanuafanya hazu wala abani, yani kafusta mtu wa shindo warma nguvu, waregei bani. Wabo lirara ikawamba madari fanya hazi ya huyeleza, wadwamana wa rumbi unyol parelini, de departema, kawasi fanya toko tuko yotzi, wabo rehea uju mwanapawi, rene ribele ya mashitaka sirkali bole. Iba mashitaka yani ya tuka na mabuna. Mabukara wapara wasirambia ambatungwe ni kaituka nyangu. Baki zana zitotunge shauta watoro ngwe mba isirikali ya responsable. Kweli mavari yao ya nai, be ilazimu watuwa shinde wa isedze amba kalite ya mavari yao ya tunge shata vulio aksidan. Mfano hadisi wakati luka mba aksidan jo jiri mtuwa kana, watuwa kana video, watuwa su isedze ya. Mba mfano ngama ili kavale mtuwa tse evite afanya kudovola. Magari aloremana. Karashinda rapara mafikira ya wantu wa conseil departemental ulaona na tunguzini be ujoka amba wangina waparwana na hatuari watovila mashitaka yao tribunal mesoho. Zangine nende ulawana na mahafala ya patana na maji ya toka osada mfumonsi ya kabili ishikao ingolidzao zama za ulanga itotunda ya maji vumoja na dealish na SMAE na harma utunduzi ya fanishiha ivenuha amba miro za maore zinatama swafi na rizipare vumoja na laini saidashim na atumani simba. Harumwa imiro vahanu watu wakaliliao maji au warengelezao ya maji, watu waskurubia mwisu wa ikashikazi, wasenda na utunda harumwa kutuzahari ya umaure ulio mbayo ika iparwa na mkatilio wa maji mwahazuzi, namna maji ya lio na ikalite ya maji be watu wastanabahi tenamba watabia nyengi zuka subuza mfano kombani vanuvulio mbavu fanyu wa nyungu ya tama endrao mruni.
ulede mro ilio kamba, majia senda uroveni, majia nda arenge dzewe. Zafediri babo, leo majia madzi, majia mahojo, sabuni, wakadha, stuzo pia shuka uroveni, na zote sturizini wao. Donku usifahamisha wakazi. Welu arihime, tabia maurizini ono zife. Kashindi trete produshi mikizlao vavo. Wastuza patana nitrati, wastuza patana na fosfati. Zo kashindi strete, zo sungia mwilini hatu. Mawadi ya nuriyo na mengi ya kwa kila siku yanu. Kanseru hunu, ile hunu, tutongu yangi na dezitabia mbovu zini. Maji ya lawa vanu yonra de harmua nyungu irengelezao maji ya uruveni, watu wafanyawe maji ya soja wa sorongo amba wasu ya rengeleza hau ya tia shozombo na malalawa ya liomba yao ya sustehi ulanga na tena ya sustehi isharia. Wasufanya pia jitihadi kila vahika tamanyengi wasu rengeleza ya maji utia malalao namna ya maji ya lealio wasu rengeleza malalao yatu neka ya mengi wengi wasu rengeza malalao neka tamaza shashu wasu vunguza pia shurifanyao ya ustehi sharia. Watongo zangina tena zimenyao ya maji de watu waliomba woka wasilisha ufua mroni de yali waliomba wawo watundao tena warimaoshe ngwe watu wafanyao tabia maorezini wasurungu amba wawo tongozini ziwashi ya beka waleme wa uremashi ngwe na ushadidisha watu walishe. Kweli tongoza nziro, beri sifanya jitihadi tena rusona mbaba watu wasenda na ugauza maendeleo wao ya laukana ya nziro wasifanya jitihadi yo tongo njima. Bebu watambu iliomba yo kayahusu tu wanuafuwa miro, harumwa imiro, watena watu wahusao magari, watu wandima, uzikomini mbali nambali ziliomba zo sifanya tongo ukazadunga sharia, tamazini ziliomba zo zisifanyo na watuani lazimu ruwatunde, neka wanadoma na harumwa tongo zini, riware me susceptibles d'avoir un impact négatif sur l'eau qui sont potentiellement contrôlables et potentiellement verbalisables. Mona nono wafanyishia baina ya zipawa za serikali ya daula na sojea na zamazi chapiao na ulanga hunumaore ini stongeja mba watu watange fikira moja ile pare wa parishwara ya muda ya maji hunumaore ta wakazi wa stambie. Harumal bavu sukutaru baanda isikloni hiro idai ya lopata hasara harumal iti ya Mozambique na Zimbabwe mdadi ya wantu wafariki ihengeze haleo raha wantu mia wasitini na waili le wafariki rusuna haniza amba vua bole na pevu mangavu le zakaza shuka zarema ziti zombidi. Resmaki harumali bavu harumali shisiwa ya La Reunion rusukabili oho waziri wasitiza wenze za shifaranta aoho rangu jana na jana uku harumali dago la Loporu bibi Annick Girardin aloona mpango ya huwana kinyume na wantu kawasina hazi madumuni le ufanya namna ata uokasina hazi avolwe hazi mkatwa. Maelezo zaidi na Abdullah Damala. Mpango wa utewa ubure harmadago la Leporu raha ustajabisa wakazi. Wami tisuamini. Nasifikira mba ilazimu swafi ivuketongu ya kasidi. Watu pia waparehazi. Nanyo nzitongo nziru. Wami tisuamini tahata. Manatin. Msifikira mba kwa bandu ya wanahirimu watafanya hazi, wasalia katota wafanya hazi fulani au fulani. Mkini, neka kweli, benga yo mijuza. Raha kawa tamtu ajua utongozinu. Kwa parzo kia tongoinu? Na parzo kia tu? Wala tishita heli wapangiha. Karisi jua. Est-ce que vous connaissez ce dispositif? Oh, Jean Pangon. Non. Tahata. Tsuji. Non. Qu'on parle de ce hadith? Wam tatishita tongo iliban. Jula mafanya hazi wa serikali mpangonu raha kausishilihani ha mana unu mwandro wa majiribu. Faransa uho mazao mpangonu ungia ne utoa dalili wa watu wengi wa parahazi moleon. Wapo unu shabaha julatu watu washinde wazungushie hazi watu jua mba kwasina. Mera tahiki amba lepuri kede komunia handa Faransa ya bunze wa paramavuna ya mpango mardeon.
Risija vasar mwa ishikande ya sporu maori kila mfumwararo mori leo. Hawandisa risija harmwa hand ya wantuwashe ishama ya poeza klubu ya weni izuzi ila wana ushindi wala na okunge wa ishampiona ya maori wala washindi ishama ya kombani. Ika mavuna mabi 34 hashirini na tano narione mtihanonu namna wavira ika dizuzi harmwa dagula weni. Harmwavua de mtihano mbole ya handball ya wantuwashe hunu maore ya ngadzwa iteren pia ikailo havua. Riono amba ikanziro wantuwanu wangadze be ishama ya poeza yotide ya tsonga ata wao kawashinda wafuzu uku wajana. Rijibi wa zaidi mana wazitu nyengi razifanya hazi nyengi razifanya rangura iso ngadza hao. Rija mana nakaru juamba wao wasuja hunu watobanga basi wasi ribanga wajau waja leo washindi mabi mengi tu mana fizik marika wahodari. Laukana ontu wakaelewa mba ishama ya poeza ya bweni iyo deitu parao. Beru supara mba mbomuna itera ontu wa shuwa wakawa sikana swafi ini mati ya kananguvu zaidi. Mwisoni ijamba ishama ya bweni diapara mavuna 34 hashirini na tano. Ini furaha bole diapara dagula bweni na iklubu ya pese bweni wanatatoshonu. Mana ramzor rongwe leo amba ra champion. Mana wasu watu wa kortambisha mwona itini ni manu, surtout de ekipu ya kombani. Ne ranguru wa shindri hao, wa shindri na hatu. Nungo sofikiri mauri mazaya ribahatisha, unumwa haa ntuka, amba wasi lertuka wa champion. Uvande wa ishama ya kombani, wantu pia waelewa amba unumwa haa woka watolawa ukunge moru mahazini pia za vira. Be wawu wana mpango ya ngine, jitia jangine wata waifanyi. Kubali cette année bonne waringa championnat waskar jad de cva mana rika champion 8 fois d'affilée du kuneka cette année kardia para championnat c'est pas grave ya gavo encore coupe moniabo wavo za mazombili tuzosikana mwe demi-finale ya ikopa ya maore itoka kombani mfumonsi ya kabili sayahara ya huko. Na uvande ya watubaba ishama ya hand ya tingoni iyo ya kiambeli. Kiambeli hatundane wadunga nyuma de ishama ya kombani. Risija vasarmwa mpira mundru bulu. Wantwa kongadza isuku yane ya ishampina nirongolao regional 1. Na matibole ya kavani de mati ya wantwa kongongana vani. Ika de ishama ya Rosador ya Pasamainti. Na itanga ya mtanga mwiji. Narzipari vumojana aliat bwana Isa. Riwono dangazo nzuzuri swafi baina ezekipu zombili. Wandisa na Abdu vani kamba lawia bavula putu haumzungu andes. Andesi angadza mwesa remei bulu. Ibiri bavuni na ika yabamu. Uvande umoja zibama avingi bulu ambayo bobu. Bobu wa jirebu aireme be. Kayangi ya balaki goli wachanga aka haza haza kwa ilinda aitowa. Atowa ibulu impara piresa. Piresa ingazi ya rabuzi kabla ya waye uivingata ambayo andes. Be bamu akababu kwa ilinda ono agamati ibulu. Banda bamu atowa ardali aipara avutu. Bamu aitowa raha be aitowa corner. Muslimu de airema ambayo pirese aireme bamu aito waraha. Golu wachanga aivutu haraka bobu aipara. Aivingi asenda nayo aireme ibiri bavuni na ikaya. Rosadoro vana suwani ya swafi atie bobu apara ajirebu. Aiti ya be kayarengwa mana akaorju. Arbitra haraya libi. Wakati balakatu wa ibulu alawi aipara aireme beiviri uju na ikan. Vani mazaru na daka tusini na tano mavuna kavu hakavu. Bulu iremwa sayamu aipara. Amvutia alawi, alawi ya jirebu bitilu lingia moja hakavu. Rosadori ipara ishindichanga hau. Franchement ça fait du bien. Ini furaha bwele swafi wamina kuamini itakana la watama wamina wanyangu atajeli ufukavibaki wana segondi tu nera tsotia. Changa hunu kamwe hunu na yo itonguruma swafi harumwa ima ore kamili.
Malheureusement, c'est le foot. Hein. Yode hali ya buli ya mintu ri parabahati nyengibe karashinda ratia uvande rozador wa wangadza hauzuri golu wa ususwani. Azia pia bulu zatu rifanya jitihadi ulemevu uja be buli ya mintu de halu. Na harma hii klasma risipara amba ishama ya FCM ya mtapere iyo de ya kiambeli idungwa kamwe na ishama ya jirani de AS Rosadoru adunga bavo de ishama ya Anteu ya Porwani na Porwani wao walopara mabi maili hamoja washindi ishama ya Kombani Zuzi ramungalia utinoho wantu adunga bavo wantu abala utinoho de ishama ya Abei ya Mtamboro adunga Futuro 2000 ya Dzumonye ivo ikawa mba yo ishindo wa swafi hau ziro ire mwa mabimatsano hamaili na ishama ya Kaweni hamusa wantu wabala iklasma de ishama ya UCS ya Sada wadu walio wa mwiso haumaliza risi hadisi haushashi tu rugby risujua mba vanikamwe vuka malangazo ya husu wakunge wa waziti na zizisiwa zilio wa mwa ibahari ya Hindi na wa Maori waka warenge fuvu oho be kawashinda wa fuzu be uriono amba wafanya jitihadi nyengi ata sofikiri amba harmoa izo mahafala ya tulunga wa mwa mahazijao Maore itoshinda ifuzu ata ishinde ilawe na ushindi harmoa rugby ya ibahari ya Hindi. Banderi balao ishikande ya sporu haumaliza risijo hadisi mahoko watu na mabakoko watu risijo amba mfumo unu unde mfumo wa hensiwa ya hungalia wadzade basi wavokamwe de lameri ya tingoni ya parilia kamwe ususwani ishikawe nirongolao sesi ya esi ingalie wadzade ile wagahudze tongo ya huwatoa vwenze ya huzingiza imaore au wavige baharini wende walevule wavenze wawafanye mastere hime Master Hikao amba wavingwe harmwa mkabala kabine wende wa handiliwe fete fete. Risispara vumoja na Bibi Mariam Halidi na Daniel Abdu. Mhazambinga asurenga mwana wakati wa utulivu na wanyahi. Baisha arendi hamtumuhu kasutukiwa na kalte ya uhandraini. Mwili wangu ngamwishio guofete kasujeli waka ngamjibiwa. Gamjimi wa safi, omwili wangu hili nionayo. Shano Humadi aharmua watu watano wa ikomini ya tingoni wa shangiri wa ovanu. Rika ufanya hazi hanguvu. Omwili iranganiha, karitu ushinda. Emili ufumanti, omwili pia ufumanti. Hautotika, na ulawa, tabaha minu ufumanti, karitu ushinda huenda, karitu ushindo kenti. Nafeni tutaheka mgu avenze, eshuma hiyo. Ike dalola tusonti, ike mafaka ya tusonti pia. Elimu pia ini ya watu handwa na la mashini isufurahisha pia wanadamu rangu wa titi atawabole. Ishikao ya maisha ya kulasu kutingoni, ivagisa watu wa huu ne walawe harmaudziro wa kulasuku. Watabulu watu wanaudzivu halio wamba watu wakuhandiliwa. Managoni wakumapara maho kuwa handilia. Leo wasi mashababi karasoma hii hazi nzuri ini. Watabulu watu wanaishi maisha maziru. Leo bandeli kama karishinda wasi rawafanya. Runga mbabura rengi mashinizi. Leo kama zifanya ufeti hazi. Ruwawe wana mfumo vana mba wadzinahani, wanahani suha yao mwanapavi. Mfano unu tingoni utoba ushauku harmwazika oza komini zangina wadunge mtakandro unu. Unu mtakandro mjema swafi wala musudale tena wanahiri mutena wawaja watovenza wahandiliwe. Vani deri marizao mahabariatu ya leo su mnahaniza ningizo muhimu raidukuru leo de mashtaka ya fanishiha harmoa li parelini muliona ovani parelini la sada ula wa sada tau wasili harmoa li komini ya Shirongi wenda Porwani vwa mkazi ikawa mba wai aloshtaki konsei departementali vwa ikawa mba parelini vwa kaya fanishiha vwa ilona tambu ilona maforo nangama isutongesha ajali ya wakazi na avoka Ralompoji wa songwamba kaisina ka mkinishi ha amba tongozini yoso shinda ziwasili vahani.
Maraba hivyo mwardunga hau wengi irtoparana meso tena mungwa hivenza itzokadi saya saba ya mtana armadi gazeti la shifaranza na mvite ukwara na fura vumaja na la telianyu la premier narkwa heri.